Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 9:17-18 nasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezaji ili waje mkutane na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kope zetu zibubujike maji. Fikirini mkawaite wanawake waombolezaji, sio wanawake wa kujipamba, wanawake waombolezaji. Afu anarudia kusema wanawake stadi, wanawake wenye nguvu, wanawake wenye imara. Ina maana kuna baadhi ya wanawake wenye nguvu na wanawake wadhaifu. Sasa neno la Bwana linasema katika Yeremia, tuwaite wale wanawake waombolezaji, wanawake stadi. Sasa wewe unatakiwa kujiangalia, je, mimi likiwa jambo la kiungu linatokea, mimi nafaa kusimama ama sifai kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme, kuwa mwanamke mwenye ufunuo sio kujinyenyekeza sana, sio kulia sana, sio kuwa na vitu vya thamani. Kuwa mwanamke mwenye ufunuo ni vita. Kuwa mwanamke mwenye ufunuo ni mapambano. Kuna wengi watafikiri mwanamke mwenye ufunuo ni kusifiwa na watu, mwanamke mwenye ufunuo ni kunenewa maneno mazuri na watu, lakini kuwa mwanamke mwenye ufunuo ni vita. Maana ndani yako kuna vitu ambavyo adui lazima aviataki, kwa sababu anajua asipoataki ulimwengu utakuwa salama. Ndio maana kuwa mwanamke mwenye ufunuo sio rahisi, lakini walioonekana ni wale wenye nguvu, wale wanaojua kwamba sisi hatupo kwa ajili ya kubembelezwa, tupo kwa ajili ya vita. Na kama tupo kwa ajili ya vita, sikia Paulo anachosema, safari yangu nimeimaliza kwa salama, mwendo wangu nimeumaliza salama, vita vyangu nimevipigana vyema, nasubiria kuvikwa taji. Ina maana mwanamke mwenye ufunuo vita vyake anavipiga kwa imani, na safari yake atakapoimaliza atavikwa taji. Ni kwamba Mungu anaenda kukuvika taji kwa sababu ya ufunuo ambao tayari Mungu amewekeza ndani yako. Unajua sio rahisi tufike hapa afu tuondoke na maneno ya watu. Tunapofika hapa ni kwamba tunataka kuondoka na ufunuo. Kinachofanya maendeleo yapotee ni pale mtu anapokuwa anahitaji ufunuo anapewa maneno. Ni pale mtu anahitaji chakula kinacholeta uzima anapewa chakula kinachofisha. Sikia, maneno yana mwanzo na mwisho, lakini ufunuo hauna mwisho. Ufunuo, unajua ufunuo ni lile neno ambalo litayachange maisha yako na kuwavutia watu ambao walikuwa wamekata tamaa kuweza kuinuka na kujitambua na kutazama mwelekeo wao na kuweza kuelewa kesho tunaenda wapi. Sasa na hii, unajua tunapokuwa, haijalishi ni kanisani, tuelewe kwamba watu wanaotutazama wana heshima zao. Tunapokuwa mahali kama hapa, tuelewe kwamba watu wanatofautiana. Tunapofika mbele ya Mungu, tutamani kila siku Mungu azidi kutuinua tofauti tofauti, kwa sababu Biblia inasema kila kiungo chafaa kwa kingine kiungo. Tutaweza kutengeneza familia ambazo hazitavunjika kesho. Tunaposema mwanamke, tunataja mamlaka. Unaposikia mwanamke, elewa kwamba umesikia mamlaka ya kupindua vitu visivyoweza kupinduliwa. Ni kwamba wewe ndani yako mna nguvu ya kupindua vitu ambavyo haviwezekani kupinduliwa. Mwanamke mwenye ufunuo anaweza akafika kwenye mazingira ambayo kuna hali, kuna uharibifu, kuna uovu umetawala. Kama mwanamke mwenye ufunuo, ndani yake mna mamlaka ya kupindua ile hali mbaya iliyokataa miaka mingi, iliyoshindikana miaka mingi, ndani
ndani ya huyu mwanamke mwenye ufunuo, Mungu amewekeza ndani yake mamlaka ya kupindua zile kazi za mwovu ibilisi na kuaibisha taifa. Hiyo nguvu ya kupindua imefichama ndani ya mwanamke, sio ndani ya mwanaume. Ndani yako wewe pale ulipo pamefichama nguvu ya kupindua vita visivyoweza kupindulika. Sasa lazima ufike kwa kiwango cha kuelewa kwamba ndani yangu imo nguvu ya kupindua. Ina maana mwanamke ni mapinduzi. Sikia, katikati ya mwanaume na mwanamke anayebadilisha mwingine zaidi ni nani? Aha. Katikati ya mwanaume na mwanamke wanapokuwa wamekutana, wameoana, nani anavutiwa kula chakula mwingine anachokipenda zaidi? Mwanaume ndo anabadilishwa na kupenda vitu mwanamke anavyovipenda. Ina maana mwanamke, tunaposema neno mwanamke ni mapinduzi. Unajua kuna wanaume wakiwa mezani unamuona nakula. Mwanamke anaweza kugeuza ile tabia ya mwanaume, sijaeleweka, ile tabia ya mwanaume kula, akaanza kula kwa ustara. Lakini mwanaume akiona mkewe anakula kwake, atambia, we mwanamke gavu nakula nini? We unati. Lakini mwanamke mwenye ufunuo atajua jinsi ataongea na mumewe. Mume wangu, unakula vizuri, lakini ukibadilisha wewe unakula, watu wasione ndani ya kinywa chako, itapendeza. Ebu chukua kio, tafuna ukiwa unajiona mwenyewe, afu tafuna vizuri ukiwa ufumbui mdomo, uone hizi mambo atakavokuwa. Mara kwa mara utakuta, yanaona kama indo the best. Mara moja anabadilika. Ndani ya mwanamke kuna ushawishi. Tunaposema mwanamke ndani yake, mwanamke ni mapinduzi, ina maana mwanamke ni ushawishi. Sikia, mwanamke anaweza kujua kwamba mwanaume fulana ananipendaga, lakini mwanaume ni vigumu kujua binti fulana ananipenda. Mwanamke fulana ni vigumu sana. Ni kwamba ndani ya mwanamke mna mamlaka, ndani ya mwanamke mna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na ndio maana vita vingi shetani amevielekeza kwa mwanamke, maana anajua akimkamata mwanamke, mwanaume kufeli ni rahisi sana. Hata ukienda serikali, mwanaume na mwanamke ndoa inapopata divorce, Bwana Yesu asifiwe sana, mara nyingi watoto huwa wanakaa upande wa nani? Kwa nini watoto wakaa upande wa mwanamke? Kwa hiyo ndani ya mwanamke kuna malezi. Mwanamke anaweza kuilea familia, mwanamke anaweza kulea jamii, mwanamke anaweza kutibu jamii, mwanamke anaweza kuleta afya njema kwa jamii. Kwa hiyo ndani yako kuna mamlaka ya kulea, ndani yako kuna mamlaka ya kutunza, ndani yako kuna mamlaka ya kuleta mwisho mzuri. Sasa shetani anakuataki wewe kwa sababu anajua akikuacha salama, kuna vitu vikubwa vitajengeka. Na Biblia inasema baada ya ufalme kujengeka, kubomoa sio rahisi. Lakini ni vyepesi sana kuvamia ufalme ukiwa unajengeka, lakini baada ya kumalizika ni vigumu sana kuvamia uo ufalme. Ushawishi hata mji usielekee shetani, mji ukaelekea Yesu Kristo. Biblia inasema habari za mwanamke wa Samaria alipokutana na Yesu. Huyu mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba, akaanza sikiliza maneno ya Yesu. Yesu anamwambiaje? Nipe maji. Ni kwamba ndani ya mwanamke pana maji ambayo Yesu anayahitaji. Na yale maji ambayo Yesu anayahitaji ni udhaifu uliomo ndani ya mwanamke, uje kwa Yesu aumalize, ili mwanamke nguvu ya ushawishi itawale katika ulimwengu na watu waweze kumgeukia. Jambo la kwanza katika mahojiano ya Yesu na mwanamke, Yesu anasema hivi, nipe maji, nipe maji. Sikia, chochote kilichomo ndani yako kabidhi Yesu. Na kama utamkabidhi Yesu udhaifu uliomo ndani yako, Yesu ataufuta. Na baada ya kufuta huo udhaifu, wewe utatembea ni mamlaka. Popote utakapopita ni ushawishi. Ukipita kwenye kampuni, kuna mabadiliko makubwa. Kigusa biashara, unapomkabidhi Yesu madhaifu. Unajua Yesu alichokuwa na kidai ni udhaifu ulio ndani ya mwanamke aweze kumkabidhi Yesu na Yesu ampe ushawishi. Ni kwamba kama mwanamke
mwanamke msamaria atamkabizi. Unajua kwamba zambi liyomo ndani yetu ni maji mbele ya Yesu Kristo. Kuna mtu atanielewa hapo. Kwamba Yesu anakuja kutafuta udhaifu uliomo ndani ya mwanamke, ili mwanamke atakapopita Samaria ushawishi uingie ndani ya Samaria wamwamini Yesu Kristo kupitia mwanamke. Ni kwamba wewe utakapomkabidhi Yesu udhaifu wako, pote utakapopita watu watashuhudia. Ukipita kwenye kazi, ukipita kwenye ndoa, mume wako atakuwa akiwashuhudia wanaume wengine. Kinachofanya bado mmeo hajawa na ushuhuda ni kwa sababu hujampa Yesu maji anywe, haujamkabidhi Yesu udhaifu wako. Ndio maana kuwa mwanamke mwenye ufunuo sio kurukaruka, sio kucheza cheza, sio kunena kwa lugha, ni vita. Sijaeleweka. Paulo anasemaje? Kila nikitaka kutenda mema siyatende, bali natenda mabaya, kwa sababu ya ile asili ya dhambi iliyomo ndani yako. Na maana wewe unaweza kuchange familia, unaweza kuguza biashara ikabadilika. Tatizo ni ile asili ya dhambi, tatizo ni ile asili ya uovu. Na Yesu anauhitaji huo uovu umletee yeye, afu wewe uwe kishawishi. Na nina uhakika leo Mungu anaenda kukuondoa hapa leo, na popote utakapopita utatembea kwa kushawishi. Unajua ukiwa mwanamke mwenye ufunuo ni kwamba ukigusa biashara, watu wote watashawishika kujilia ile biashara yako, twende kwa fulani. Najua sio biashara kwamba inafutia nguvu iliyomo ndani yako, baada ya kugusa biashara, biashara ikavutia walio wengi. Ni kwamba wanaokuambiaga kwa Yesu ni kupoteza muda bure, ni uongo. Yesu yeye yuko hivi, nipe nikupe ili uweze kufanikiwa popote utakapopita. Yule mwanamke alipomkabidhi Yesu maji, na Yesu akamkabidhi maji, yale maji hakukauka. Na ndio maana Yesu akamwambia, maji nitakaokupa ni maji ambayo hata kisima hiki kikauka, haya maji hayatakauka ndani yako. Kwa hiyo angalia, huyu mwanamke alipofika Samaria alianza zungumza habari za nani? Alitembea na ushawishi. Alitembea na nini? Kwa hapa mwanamke mwenye ufunuo, chochota na chokiongia sio ye, ni mamlaka. Aleluya. Mwanamke sio huyu wa nje. Mwanamke ni yule mtu wa ndani. Huyu tunayemuona nje ni frame ya mwanamke. Aleluya. Kama huyu tunayemuona nje ni frame ya mwanamke, na maana mwanamke yuko ndani. Na mwanamke ni ile dhamiri safi. Na maana dhamiri safi inapopotea, mwanamke hayupo. Ni kwamba tunaposema mwanamke tunaangalia ile dhamiri safi ndani yako. Na unajua ukipoteza dhamiri utakuwa na picha ya nyama. Unajua ukiwa unajua dhamiri inaweza kuona hatari inaokuja kabla haijatokea. Kwa sababu ile dhamiri ya mwanamke inaweza, unajua kuna mwanamke anaweza kaambia mume wake, mume wangu uwe makini sana na fulani. Mwanamume anasema, fulani rafiki yako unaniambiaje niwe makini naye? Na maana dhamiri ya mwanamke isha sense, hata kama fulani ni rafiki yake kuna siku ataleta hatari kwa mumeo. Sasa ukiwa mwanamke mwenye ufunuo usijali, ni kwamba haujakamilika bado. Mwanamke mwenye ufunuo ni mtu ana essence, ubaya wa aina yoyote unaenda kutokea kabla hujatokea. Acha wewe niwe ni mtu wa kelele, lakini kwa sababu ndani yako kuna dhamiri, kile kitu msipokifanyia kazi, baada ya siku chache utaona ule ubaya unatokea. Kwa hiyo wewe unahitaji kuwa na dhamiri. Na dhamiri haitakuja kikawaida isipokuwa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Na ili neno likikaa kwa wingi ndani yako, hakika maarifa, ufunuo utapatikana ndani yako. Mwanamke wa ndani, tutakuja kutengeneza frame. Sikia, mavazi sio ndoa, shepu sio ndoa. Ni wanawake wangapi wenye shepu nzuri wameachika na wamezaa? Ni wadada wangapi wenye shepu nzuri wanajiuza mitaani? Mwanamke ndoa ni yule mwanamke wa ndani, kwa sababu yule mwanamke wa ndani anajua kusensi tatizo linaloenda tokea kwenye ndoa yake. Tatizo kabla lijatokea, mume wangu kuna hatari naona kama itatokea, hebu tuombe shetani asipate nafasi. Tuombe shetani
shetani asiingie. Mwanamke anaanza maombi. Wewe jaribu siku moja, unajua mwanamke mwenye unashangaa mume wako amefanya ujinga, amekukua, afu kabla hajaondoka asubuhi unakuja unamshika mikono, unapiga magoti, hata kama amekaa bado kitandani, piga magoti yako chini, sema Mungu nakushukuru kwa ajili ya mume ulionipa. Umenipa mume mzuri sana. Lakini yule shetani anayepambana na mume wangu, namharibu kwa jina la Yesu. Wale wanawake wanaomtamani mume wangu wamechelewa. Mimi ndo natakiwa kumtamani huyu mume kwa jina la Yesu. Nakwambia ataka akitembea, ile sauti itatembea kwenye akili yake. Hata angetumia message, lakini wewe unatamani tu, unatengeneza, unaweka vitu, mwisho wa siku unajikuta unaanza kuota vitu kwenye uso kwa sababu ya kutengeneza uso sana ili mume wako apende. Sikia, hata kwa dada mnaotaka kuolewa, sio kujiremba sana, kutengeneza ngozi nazo washika sana, tupambanie kwanza ndani. Unajua kuna wanaume mwingine ukivaa nguo na ukubana anaona moja kwa moja ni kahaba wewe. Unanielewa? Sasa kitu cha kufanya cha kwanza, tengeneza ndani, fufua ndani, sikiliza neno la Bwana. Unajua wewe unapambaniaje mama mahusiano yakae vizuri? Wewe tengeneza ndani yale unajua ukiwa na mamlaka, ukiongea mara moja na rafiki yako atakuwa na mipango mizuri moja kwa moja. Sasa wewe unatumia nguvu kupe kwa simu, kuulizia marafiki zake, wewe mbona utakufa mapema au utaingia kwenye ndoa wewe? Hello. Mwanamke, mwanamke sio lele mama. Mkuu kuitwa mwanamke ni vita. Na baada ya kushinda hivyo vita, wewe unakuwa ni mamlaka. Wewe unakuwa ni ushawishi. Ninakwambia kwa Mungu, kuanzia leo wewe ni ushawishi. Kuanzia leo utatembea kama mamlaka. Kuanzia leo hautatembea kama watu walivyokufahamu. Je, mamlaka aliyomo ndani yako umeyatupa au umeyafanyia kazi? Na kila mtoto mwanamke aliyezaliwa, alizaliwa na mamlaka ndani yake. Lakini hatujajua kutumia yale mamlaka yaliyozalika ndani yetu. Unajua ninaona mahali hapa kwa sababu ya ushawishi ambao Mungu anaenda achilia juu yetu leo. Naona mahali hapa mabinti zetu, naona mahali hapa wadada wakifunga ndoa zisizoisha mahali hapa. Sikia, kama ndani yako kuna mamlaka, yale mamlaka yanaweza kumfukuza mwanaume asiyefa yakamleta mwanaume anayefa. Unajua pia kuna wanaume wengine walioolewa na majanti wa kipepo wakafikiri wameolewa. Kuna wanaume wengine wanaua, wanapiga. Haleluya. Unakutana mwanaume yuko napigana na mwanamke. We kama mwanaume nenda kapige mwanaume mwenzako. Haleluya. Kuna wake wamekufa kwa ajili ya kupigwa na waume zao. Sikia ni kwa ukiona umeolewa mume wako ana mkono wa kupiga, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, na kushauri kwa ustaarabu, toka mapema. Unakutana umewahi toka kwenye ndoa, mara ya kwanza umetoka kwenye ndoa umerudi kwenu. Unakaa tena unarudi chapo tena unaondoka tena unarudi. Wewe kuna siku utapigwa na utangolewa jicho. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna vitu vichache tu kivifanyia unapona. Kama mtu alikosea, aliingia na udhaifu, hasira, mara ya kwanza akakupiga ikaleta tatizo akatubu, tuseme basi na mara pili na mara tatu. Kwa wamama, acheni ujinga wa kuwa kiroho sana. Binti yako anapigwa zaidi ya mara tano, unasema binti yangu kaa bado huko, Mungu atambadilisha. Utakuja kuletewa mlemavu, utaletewa mtoto wako akiwa hana mkono edha jicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni baba, nina binti yangu, unampiga mara ya kwanza, nitakuita naambia, ebu kijana, huu ni mwanangu, amekosea mpiga, naomba msirudie. Ya pili, ebu naomba muweke mambo sawa, unaombea na kuwapitisha kwenye toba. Ya tatu nitaambia, naona nyinyi wawili sio mpango. Sikia, sio kila mtu aliolewa na mume wake na ikawa mpango wa Mungu. Kuna wengine wameoana kwa ajili ya tamaa zao wenyewe.